maisha kwenye nchi ambani. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, na mimi nasumbukia maisha kwenye nchi ambani. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto.